ni maarufu sana. Sasa ni hivi, mara nyingi hao watu wanaouza chipsi huko mitaani wanafanya hiyo biashara katika kiwango cha chini sana, na ndio maana inawezekana hata watu wanawadharau. Lakini ukipata mtu ambaye anaifanya biashara ya chipsi vile inavyotakiwa, huyo sio mtu wa kudharau, kwa sababu kwa siku anatengeneza faida hadi shilingi 30,000. Hiyo ni faida, sio mauzo. Hii biashara ya chipsi inaweza kukupatia faida ya shilingi 30,000 kwa siku au sawa na 900,000 kwa mwezi. Sasa leo nitakueleza kuanzisha biashara ya chipsi na kuweza kupata kipato au faida ya shilingi 30,000 kila siku. Sasa kwa nini chipsi zina umuhimu? Ni tabia iliyojengeka kuwa watu wengi wanapenda chakula ambacho kwa haraka na kwa bei nafuu, na hicho chakula ni chipsi. Ukienda kwenye mashule, watoto wa shule wanakula chipsi. Ukienda maofisini, wafanyakazi wanakula chipsi. Ukienda kwenye vituo vya daladala, watu wanakula chipsi. Mitaani ni kila mahali chipsi. Kwa hiyo huo ni mlo maarufu sana. Najua kuna wengine wanataka kuniuliza au wanaweza kuniuliza, sasa Mr. Mwambola, ninahitaji mtaji kiasi gani ili niweze kuanza hii biashara ya chipsi? Mimi leo nitakueleza jinsi unavyoweza kuanza na biashara ya chipsi kwa mtaji wa 300,000 tu. Sasa kwa kukusaidia nimeweka breakdown ya hizo 300,000 utakavyozitumia kuanzisha biashara ya chipsi. Hiyo inaonekana ni breakdown ya mtaji wa 300,000. Sasa hebu tuangalie mikakati mbalimbali unaweza ukaitumia ili kufanikisha biashara ya chips. Mkakati wa kwanza ni utengenezaji wa menu kama nilivyokwisha kueleza. Sasa hebu angalia, mtu ambaye anauza chips peke yake atapata wateja ambao wanataka chips tu. Lakini yule ambaye anauza chips mayai, chips kuku, chips sausage atapata wateja wa aina mbalimbali. Sasa menu yako unaigawanya katika sehemu kuu 3. Kwanza ni sehemu ya bei za juu, pili bei ya kati, na 3 bei ya chini. Kwa hiyo bei ya chini inaweza ikawa ni chips peke yake au wengine wanasema chips kavu. Sasa hii bei yake inaweza ikawa kati ya shilingi 1,500 mpaka 2,000 au 2,500. Ya pili ni chipsi mayai. Sasa hii chipsi mayai inategemea mayai moja au mawili, lakini mara nyingi bei inakuwa kati ya shilingi 3,000 mpaka 4,000. Na mwisho ni ile ya chipsi ya kuku. Sasa hiyo inaweza kuwa kati ya shilingi 15,000, shilingi 5,000 na saa nyingine ikafika mpaka hata 7,000, inategemea na mahali ulipo. Sasa mkakati wa pili ni uchaguzi mzuri wa mahali utakapofanyia biashara. Ukweli wa mambo ni kuwa biashara inafanikiwa sana kutokana na mahali sahihi utakapochagua. Karibu 70% ya mafanikio yanatokana na hiyo. Labda 30% ndio inaweza ikawa ni jinsi unavyotengeneza chips. Sasa hapa unachofanya, tunafanya kitu tunaita parasite marketing. Kwa maana kwa unachagua sehemu ambapo pana biashara nyingine maarufu ambayo ina wateja wengi, na wewe ndio unaenda kuweka biashara yako ya chips. Sasa maeneo ya kufungua mfano ni kama karibu na shule, karibu na maofisi au ofisi mbalimbali, lakini hata karibu na hospitali. Hayo ni maeneo ambapo utafanya biashara ya uhakika ya chipsi. Sasa mkakati wa 3 ni kuchagua muda mzuri wa kuuza hizo chipsi. Hii ni ya muhimu sana. Sasa muda wa kwanza mzuri ni kati ya saa 6 mpaka saa 8. Hapa ni wakati ambapo wafanyakazi wanakuwa mapumziko. Kwa hiyo wengi wanatoka kwa sehemu zao za kazi na wanakwenda kutafuta chakula. Huo ni muda mzuri sana. Na muda wa pili ni kuanzia saa 11 jioni. Huo nao ni muda mzuri sana wa kufanya biashara ya chipsi. Sasa ni malighafi inayotumika kwa kutengeneza chipsi. Hii ni ya muhimu sana, kwa sababu mteja kama anakuja kula chipsi zako na anaona quality yake ni ya hali ya juu, kesho atarudi tena, lakini pia atawaambia marafiki zake na jamaa zake. Kwa hiyo itakuwa inakusaidia kuleta wateja wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha unapata malighafi nzuri kwa ajili ya hii biashara ya chipsi. Sasa ni malighafi ipi inayofanya chipsi zako ziwe nzuri? Kuna vitu vitatu vya muhimu sana. Kwanza, utakavyovitumia inatakiwa viwe vya quality ya juu.
Pili ni aina ya kachumbari utakayotumia kwa ajili ya kutengeneza chipsi, na tatu ni mafuta ambayo utatengenezea hizo chipsi. Hivi vitu vitatu ukivifanya vizuri, chipsi zako zitakuwa super. Sasa mkakati wa tano ni packaging ya hizo chipsi. Sasa tukisema packaging tuna maana gani? Haya ndio mambo ya muhimu ya kuyatafakari. Sasa jambo la kwanza kuhusu packaging ambayo ni la muhimu ni usafi kwa ujumla. Usafi fanya kazi kwa maana pale meza au jiko unalotumia, lakini na wewe pia nguo zako unazovaa pale. Kwa hiyo kwa usafi kwa ujumla, hiyo inasaidia sana kwenye packaging. Namba 2 ni packaging au vifungashio vizuri. Sasa usifunge chips zako kwenye magazeti au mifuko ya plastiki, hiyo inaharibu biashara. Kwa hiyo kuna vifungashio maalum ambavyo ukivifunga hapo, wale wateja kweli wanaona unaijali biashara yako. Tatu ni kuandika menu. Sasa menu unaweza ukaandika kwenye karatasi pale anapokuja mtu unamuonyesha, lakini nyingine unaweka bango na kuonyesha menu, chips za aina gani unauza na bei iko vipi. Hiyo ni ya muhimu sana. 4 na mwisho, jitahidi sana kuweka meza na kiti ikiwezekana, au hata benchi, kwa sababu kuna wateja wengine wanataka wakae, sio wote wanachukua na kuondoka. Kwa hiyo inakamilisha hiyo packaging. Hayo mambo 4 ni ya muhimu sana. Sasa nimekutengenezea mifano miwili ya jinsi unavyoweza kupata faida ya shilingi 30,000 kwa siku. Sasa kuhusu mapato, kama inavyoonekana kwenye skrini, ni kuwa unapata 1,122,000 kwa siku. Kuhusu gharama, unatumia 72,000 kwa siku kama inavyoonekana kwenye skrini. Sasa mapato ya 1,22,500 kwa siku, ukitoa na matumizi ya 72,000, unapata faida kwa siku shilingi 50,500 kama inavyoonekana kwenye skrini. Sasa hebu tuangalie makosa makubwa ya kuepuka kwenye biashara ya chipsi. Kosa la kwanza ni kununua viazi vingi kuliko matumizi yako. Matokeo yake hivi viazi vikikaa baada ya muda vinaharibika. Kosa la pili ni kubadilisha mahali unapofanyia biashara mara kwa mara. Wateja wanakuja wamepazoea mahali pako, baada ya siku 3 hawakuoni, umehamia sehemu nyingine. Kosa la tatu ni consistency au muda wa kufanya biashara. Wateja wamezoea labda saa 6 ndio unafungua. Wanakuja siku nyingine saa 6 haupo, pamefungwa. Au ile tunasema saa 11 jioni, wanakuja saa 11 pamefungwa. Sasa tatizo kubwa kwa vijana wetu wanaotaka kufanya biashara, na hata kama hii ya chipsi, sio kukosa mtaji. Kama hii ya chipsi haina mtaji mkubwa, ila ni uoga wa kufanya biashara. Kuanzisha biashara.